Hongera kwa ushindi wa mchezo wa kwanza wa ligi ya wanawake. Ni dhahiri shahiri kwamba mmedhamiria pengine Simba Queens kwenda kutetea ubingwa ambao mlikosa msimu uliopita. Kwanza tunashukuru, lakini pia cha pili ni wapongezi wapinzani, ni wachezaji ambao ni wazuri wanajitoa, na ni wachezaji ambao au ni timu ambayo kama utakuwa hauna mipango unaweza kupumulia patupo. Kwa maana mchezo tunashukuru tumeweza dakika 90 tumeweza kupata pointi 3 za mwanzo wa ligi katika kuelekea kule ambapo tunapahitaji, kwa sababu malengo yetu sisi ni kuchukua ubingwa. Hatuwezi kuchukua ubingwa kwa ajili ya kutoka draw au kufungwa. Kwa maana lazima tushinde. Tunashinda kwa namna gani? Ni wachezaji kufanya kile kitu ambacho tunawafundisha ni uwanja mazoezi, waje apply kwenye mechi. Na kama mchezo wa leo umeona kipindi cha kwanza ilikuwa ni kigumu, lakini kipindi cha pili baada ya kuja kuwaona jinsi wanavyocheza, kwa sababu ni timu ambayo imepanda ligi kuu, ni timu ambayo sijui wala kwa mzambe na wafahamu, lakini baada ya kuona kipindi cha kwanza walivyokuja wamecheza, kwa kipindi cha pili kani rahisi kwa sababu tayari nishawajua. Tunaenda kuzungumza na wachezaji, tumefanya hivi imeshindikana. Kwa sasa hivi kutokana na jinsi wao walivyo tukafanya hivi, na tunashukuru Mungu wachezaji wamechukua na tumepata ushindi. Sabda mapema sana kocha kipindi cha kwanza. Bila shaka ni kwa namna ambavyo ulikuwa hujawasoma vizuri wapinzani ukaingiza viungo na baadhi ya wachezaji kipindi cha kwanza. Issue kubwa nilivyosema kwamba ni timu ambayo mimi sifahamu na wamepanda ligi kuu. Sijawahi kuwaona hata wachezaji waona aina gani. Lakini jinsi tulivyokuwa tumeingia na mfumo wetu, jinsi tulivyokuwa kucheza na mipango tumeipangilia, tumekuja kutoa tofauti na kile ambacho tumetarajia. Ndio maana pia unapokuwa nje inabidi usome wenzako wanafanyaje ili kuweza kurekebisha na kurekebisha. Nilifanya sababu sio kutokana na hao watu walikuwa na kaba kwao. Sisi midfield wetu walikuwa wanabaki kwetu. Kwa hiyo kuna sababu ya wao kuba chini kwao, alafu sisi tukawa tuna watu wanne bado tunabaki kule chini. Kwa ndio maana nilifanya sababu za mapema ili kuwaingiza sawa watu ambao pia watakuwa ni midfield kwenda kukaba, lakini pia kuongezeka kwao kwa wakati. Dakika 45 za kipindi cha kwanza, ubora wao ulikuwa ni gani? Licha ya kuwa kumiliki mchezo lakini imeshindwa kupata goli. Ni kujitoa kwa wao, kwa sababu ni timu ambayo imefanya kazi katika eneo lao, wanasema low block, kwa maana walikopo wanajitoa sana katika eneo lao. Nafikiri walikuwa wasema uwanja bado ni mkubwa, hawajazoea uwanja, kwa maana wakitanua na sisi jinsi tulivyo watapata nafasi nyingi za kufanya makosa sio kufunga. Kwa maana mwalimu wao na timu yao walikuja kwa mfumo kwamba tukae kwetu, wanasema Kiswahili tupaki basi. Kwa maana ni ngumu sasa sisi tunacheza, lakini kuna vitu ambavyo tunavikosea kwa sababu ya ule mfumo wao uliokuja. Ndio maana pia nilifanya sababu kipindi cha kwanza dakika kadhaa wakaingia watu wakatry, lakini vile vile tukaingia kipindi cha pili, kwa maana kuingia kuongea na wachezaji kwenye chumba cha mapumziko, tuweza kuweka sasa vizuri katika lensi ile ambayo tumeona jinsi ubora wao jinsi ulivyo, na tukaweza kufanikiwa kile ambacho tumekifanya kipindi cha pili. Kocha mwisho kabisa, kwa hiki ambacho umekiona leo kinaweza kukupa ishara kwamba ligi ya msimu huu inaweza kuwa ya ushindani zaidi kuliko msimu uliopita. Licha tu kwa kuona mechi hii, mimi naamini kabisa ligi ya wanawake imekuwa ni ngumu. Yani kama utakuja na matokeo, kama utakuwa unakuja ukisema timu hii ni wepesi, timu hii, na sababu mpira wanawake sasa umekuwa na wanawake wanakuwa wanapata matokeo au wanapata nafasi kubwa sana za kwenda kucheza nje, lakini timu ya taifa wanaitwa kama kila mtu ajipambanua kuweza kupata alichokuwa nacho au kupata kile kipaji alichokuwa nacho ili kiweze kumsaidia maisha yake, ni lazima afanye mazoezi, lazima ajitoe. Kwa maana tunaamini kabisa mechi na ligi nzima ni ngumu, kwa sababu mwaka jana pia ilikuwa katika mawazo hayo, tukienda uwanjani pia tunasema kwamba tutafunga mwisho wa siku, tunakwenda matokeo yanakuwa tofauti. Kwa msimu wetu na mipango yetu ya msimu huu ambao ni mpya, kwamba kila mechi ambayo tunacheza tuwe katika level kama tunacheza na Yanga, tunacheza na JKT, tunacheza na nani, kwa maana tunasema tunakuja na bomu kubwa, tukutana na Mende basi tunamshushia hivyo hivyo.